matarajio ya taifa letu ni kwenye wizara hii na kwenye tax base ya nchi yetu. Kama alivyozungumza na wachangiaji wengine, tax base yetu katika watu milioni 61 wa Tanzania na watu milioni karibia 30, milioni 3 tu ndo wanalipa kodi kwenye nchi yetu. Hasa dunia au uimara wa taifa lolote na maendeleo ya taifa lolote ni kodi, na ili miradi ya maendeleo iweze kutekelezeka hata ikidabo mara tatu kwa hapa tulipo ni ukusanyaji wa kodi. Na katika uchumi wa sasa ambao ni digital economy, kwa maana kwamba cashless economy, Mheshimiwa Waziri, kuna taifa letu bado kuna watu wanaona fahari kutembea na lundo la fedha mfukoni. Bado watu wanaona ni fahari kufanya malipo ya cash. Wakati kuna taifa ukienda ukitoa cash wanakuona wewe ni mtu mgeni kutoka kwenye nchi nyingine. Wakati Tanzania mtu kutoa cash anajiona ni ufahari zaidi. Sasa wewe ndio waziri ambaye tunategemea utaisaidia TRA, kwa sababu mfumo wetu wa uchumi tukaupeleka kwenye cashless economy. Mtu hana haja ya kudai receipt. Automatic receipt itakuwa imepatikana na serikali imepata mapato yake. Sasa Mheshimiwa Waziri, hii cashless economy ina advantage kubwa sana. Kwanza ni wazi, lakini pili ni kuondoa rushwa, kwa maana kuondoa mikono kwenye kusanyaji wa fedha. Ninaomba kwa niaba ya Tanzania, ni upi mkakati wa maksudi wa serikali wa kuiondoa fedha mikononi mwa watu na kuipeleka kwenye digital economy ili taifa letu kusanye kodi vizuri? Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa hoja ya kizalendo sana ya Mheshimiwa Sanga. Ni kweli kwamba takwimu zinaonyesha, takwimu za mwaka jana zilikuwa zinaonyesha 79% ya fedha inayozunguka kwenye uchumi wetu iko cash, iko kwenye mikono ya watu. It was only 21% ndio ilikuwa kwenye mifumo. Sasa wakati ule bunge lako likafanya uamuzi hapa wa kupunguza baadhi ya gharama ambazo zilikuwa zinainkaa kwenye kutumia cashless. Kwa mfano mnakumbuka tulikuwa na tozo tukaiondoa, tulikuwa na gharama za zile za kupitisha mikongo nani fiber barabarani tukapunguza, ikaondoa, imeongezeka sana, watu wamerudi mtandaoni. Lakini tumeweka pillars tano ambazo hizi tukizikamilisha tutakwenda kwenye cashless economy, kwamba hizi huduma ambazo zina facilitate cash economy ziwe available. Ndio maana mna haya maminara, mamikongo tunajenga ili mtu aliko kokota aweze ku access. Ya pili ziwe affordable, awe ana uwezo akitumia kule aweze kutumia kwa bei rahisi. Ya tatu ziwe na quality nzuri, Mlangira alikuwa akizungumza hapa habari ya ubora wa hizi huduma. Ya nne iwe salama, kwamba anajua nikiingiza hela yangu iko salama. Ya tano iwe na impact, kwamba hela yangu nikiweka kwenye mtandao iko salama na italeta impact kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hii infrastructure ikiwa iko salama, sheria ziko sawa sawa, taasisi ziko za kusimamia, linabaki moja ambalo tunajadiliana sisi na Wizara ya Fedha. Ni lazima Watanzania waone nikilipa cash ni gharama kuliko nikilipa cashless. Sasa ziko hatua tunaweza kuchukua, na tumekuwa tukishauriana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, kwamba kama kodi ni 18%, nikilipa cash nipigwe 18%, nikienda cashless nipe nafuu kidogo. Watu watahama kutoka huku watakuja kwenye cashless, na wakishakuja kwenye cashless tutaona kila transaction, tutakusanya kodi, tutasonga mbele. Where is possible?